Baba, baba, unaona naweza kaje na rasta? Naweza kaa maiti bwana, ukumbo sijaribu kufunga hizo vitu kwa hii dunia. Hata si kwa hii nyumba, kwa hii dunia. Kwani babazi huko ana shida gani? Unataka kuniletea padi wale wadudu wa kuku? Na gani hizo vitu unaweza maintain? Ha, sina kwa naziosha daily baba. Daily na ndengu hizo umefungia hapo ndani zimejaa unga na hata kuoga huo huo. Baba si jana nilioa. Kinichuduu niingia kwa mtaa maana sinajua ulikuwa umepanga kuoga full moon kitotoa. Baba wewe sasa mambo ni digital. Mimi nataka kuweka rasta. Kumbana ni bangi unataka kuanza kuvuta, si ndio? Ai baba, kwani kila mtu ako na rasta uvuta bangi? Kumba, wacha nikuambie kitu. Kiaza toka kwa hii mlango niende nirudi nipate umefunga hizo vitu kwa shingo imefura. Wana nakwambia nitachoma hii nyumba ukiwa ndani. Basi naona tu ukichoma juu sasa hata mademo ameniambia naweza kaviti nazo. Kwanza nikiweka tatu hapa. Namaliza. Kumba ni ngumu umekaa sana bila kupokea simu. Ai baba, unafaa kujua mimi ni jenzi. Kwanza sikiza nusikie kwa makini. Mimi niache kusikia njaa nikusikie. Utakufa yule. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.